chap. So watatumia nusu, eh? There's no way tutakimbia kule na nini na wenyewe hapo. So let's switch to our defense and offense. So timu iliyotaja mwanzo tutakuwa kwenye defense. Yeah, kwa majina naitwa Bakari Ramadhani, ni commissioner wa watoto na maendeleo ya mashule kutoka shirikisho la mpira wa Tanzania TBF. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusaidia na kutubariki tangu pale tulipoanza safari yetu jijini Dodoma jana na hatimaye tuliweza kuingia Kampala jana jioni. Namshukuru Mungu kwamba tuliweza kufika salama na namshukuru Mungu timu yote iko vizuri. Tulipofika actually the whole team iliweza kupata COVID test tena kwa mara nyingine tofauti na ile ambayo tuliweza kuifanya tukiwa kwetu Tanzania, na nashukuru baada ya COVID test hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kuwa detected with maambukizi ya COVID. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia wenyeji wetu FUBA, chama cha shirikisho la mpira kikapu Kampala ya Uganda, waliweza kutupokea vizuri kwa kweli, na mapokezi yalikuwa mazuri na timu iliweza kufika hoteli ambayo ni hoteli pia ni nzuri, wachezaji wamefurahia na timu nzima kwa ujumla imeweza kuwa happy na mapokezi hayo. Na the other issues kuhusiana na mambo mengine ya chakula na nini, kwa kifupi mapokezi yalikuwa ni mazuri sana, hakuna mtu ambaye haenjoy. Apart from that, kwenye issue ya team, kama ambavyo mnaweza kuona team zote ziko na utimamu wa akili vizuri. Naamini kwa sasa coaches wanaendelea na program zao, na niko hapa uwanjani kwa ajili ya kuona nini kinaendelea. Na nafikiria na kesho pia tutapata siku nzima ya kuweza kuendelea na mazoezi ya kujiandaa rasmi kwa ajili ya mashindano haya ambayo frankly yataanza siku ya Jumatatu. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati haswa kwa kutoka kwenye shirikisho langu la mpira wa kikapu Tanzania TBF kwa jitihada kubwa ambazo tumeweza kuzifanya na kuhakikisha hili limeweza kufanikiwa. Sambamba na hilo ni washukuru serikali kupitia baraza la michezo la Tanzania BMT kwa support kubwa ambao wameweza kutuonyesha tangu tulipoanza maandalizi ya timu hii ya under 18 mpaka hapa tulipofika. Sitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wadau wengine wote ambao wameweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha wanafanikisha shughuli hii. Kubwa kabisa napenda tu kumshukuru pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake ambazo ameweza kuendelea kuzifanya katika kuinua tasnia hii ya michezo Tanzania. Tunamshukuru sana na hakika hatuwezi kusahau kauli yake ya kwamba anaupiga mwingi, ni kweli anaupiga mwingi sana. Mwisho kabisa ni waombe wa Tanzania wote wa familia ya Kikapu Tanzania na wale ambao ni wapenda michezo na Watanzania kwa ujumla kutuombea, kwa sababu tupo huku kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha taifa na kuendelea kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake ambazo anazifanya katika michezo. Awali ya yote tunaomba mtuombee, na hakika tunawaahidi kwamba hatutawaangusha na tutafanya vizuri kadri ya maandalizi na kadri ambavyo tumeweza kujaliwa na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Asante sana. Baksharon ndani unaangalia kama kanyima, unajua this is your option. Njoo hapa juu uwe na kumrusha mpira. Sawa guys. Okay. Tanzania basketball. Ya nguvu. Tanzania win, ya nguvu.